Nofaki Nensi Weza. Ongeshokozi wetu lilia nabasa ya tuletira concert ya Nofaki Nensi. Nitanchiranga na makamateru somu chishahi. Ebiri kumina minami kwa mshanjo mwakobu. Lilia na tchumito mzeti ya muna mshungu ziba gospel bona maurenjeri isoba. Vingana Geoffrey, Julius Moz, Nora Nankunda, Keto Mchiza, Peter Sonemu A, Musimeta Florence, Engineer Jovan, Nabandi Benji. Ukutamama kure kumita na batakumisha tu. Zipe mituare ebiri, natebea mituare makumi abiri. Kandabri na chumime kwa mshanjo. Tuaji shumia Mbarara ya Agip Motel. Na minyango na kuigura ushamu na nampuko mwabazio. Lilia nabasa tukwe shungu ribe viona. Tunurugwe na bandi be shongo ziba gospel. Zekutuwa ina mumu tuwaru, abate kumi itanu. Zipe mituari kumi. Silver tebe mituari atanu. Gold tebo million. Isha ichiruwaba Agure Motors, Lumumba Avenue. Agure Electronics, Somuli Wakiso Town. Ankore Pharmacy, Pal Guest House. Boaz Motors, Motachiwa Grain Millers. Kafone Enterprises Limited. Al Wilson Lane, Mbogo Extra. Nataf Guest House, Nataf Real Estate. Kanyankwale Professional Driving School.